You uko tayari kufanya ngono kuleta watoto? You guy niko tayari lakini yu watoto hapana, lakini ngono naye niko tayari. Yeah. E, ngono naye na nataka ngono. Hey, you guy. Nataka kushiriki. Nilitembea katika supermarket. Ulikuwa na umse. Nikaangalia diaper you guy. Hey. You guy ni karibu to 7. Mpaka nikaambia ila haya. Hii inaweza fanya tukosane tu na mama. Juu inaweza kumwambia siwezi mfunga napkin. When you go back to factory settings, no, you watch at Fajan and Nai. Kuna Mahoka knows the towel you're going to dashboard.